Sasa namwalika Mheshimiwa Kanini Kega ambaye ni mjumbe wa Bunge la East Africa na pia ni Secretary General wa chama ya Jubilee. Karibu katibu mkuu wa chama. Mrembe swa. Mrembe mia. Bwana Yesu wasifiwe. Your Excellency the President na viongozi wote ambao tuko nao hapa, kama vile imesemekana hapa, mimi ni mbunge katika bunge la East Africa ama jumuiya ya East Africa. Tumekuwa hapa na rais tangu Alhamisi. Since Thursday tumekuwa na rais hapa na tumezunguka masehemu yenu yote. Na ile upendo nimeona ninyi muko nayo kwa rais. Sisi kule kwa mlima tulikuwa tunafikiria ate sisi ndio tunapenda rais peke yetu. Kube ninyi mumejua habari na mumeingia katika ndani. In fact, Your Excellency, I want to say, without any fear of contradiction, that the bragging rights ambazo tulikuwa nazo, sasa nimeona sasa zimekuja hapa Bungoma. Kwa sababu ile upendo nimeona mumeonyesha rais tangu Thursday and the areas ambazo tumezunguka, I want to assure you, muko ndani ya serikali. Ya pili, ilisemekana hapa kitambo, kwamba ninyi for the longest, mumekuwa nje ya serikali. For the last 10 years, mulikuwa nje ya serikali. Lakini sasa muko ndani ya serikali. Namba tatu kwa serikali, anatoka hapa. Prime Cabinet Minister pia, anatoka hapa. Mawaziri wanatoka hapa. PSS wanatoka hapa. Muko nje ya serikali ama muko ndani ya serikali? Si muko ndani ya serikali? Na muwe munajihisi muko ndani ya serikali. Ya mwisho, kwa sababu mimi ni mbunge wa East Africa. Niseme kwamba marehemu, the late president wa Tanzania, John Pombe Magufuli, alikuwa amekuja hapa Kenya. Akasema Kenya muko sawa kabisa. Muko kwa maendeleo muko sawa. Lakini muko na shida moja. Shida moja yenu ninyi wa Kenya, ama sisi wa Kenya, ni mambo ya ukabila. Akatuambia mwakati mutaweka maneno ya ukabila kando, ninyi katika taifa letu la Kenya mutakuwa mumeendelea mbele. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia, na tuambia wale viongozi ambao labda siku moja ama nyingine wanatembea wakieneza maneno ya ukabila, tuambie Kenya ni moja, hatutaki maneno ya ukabila kwa sababu sisi wote ni wa Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki. Sasa naomba nimwalike Mheshimiwa Savina Chege ambaye